taslimu shilingi 1,100. Mtendamana kuwa mtawapelekea zile gas cylinders. Ni kweli ama si ukweli? Nashtaka umepatikana na tulina kitambulisho ambacho kilikuwa cha mtu mwingine, na umepatikana na kitambulisho nambari 378331 94 na 248379833 ambayo ilikuwa imesajiliwa kwa majina ya Kelvin Brian Rudi Mwangi, na mlitumia kuregista Safaricom SIM card yenye nambari ya 0748832544. Mkaendelea hivyo mkatumia kutengeneza ile fictitious Facebook account kwa jina ya Heritage Gas for Sellers, ukiwa na nia ya kulaghai wananchi. Ni kweli ama si kweli?